Jina langu naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, karibu tena kwa kipindi hiki cha afya ya jamii. Leo nitakuwa nazungumzia swala zima la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba daktari, kati ya kuwa mwanamke ambaye amefanikiwa na mwanamke ambaye hajafanikiwa au kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi kipato, nini kinachotokea kwenye familia? Sasa nataka nitoe majibu hapa ili kwamba watu ambao wameuliza maswali hayo waweze kupata majibu yao sahihi. Mtazamaji wangu, kila mmoja ana namna ambavyo anavyoitazama ndoa, hasa kwa wale ambao wamo au wako ndani ya ndoa. Staili ya ndoa ya mtu A haiwezi kufanana pia na yule wa ndoa B hata siku moja. Kila ndoa ina lifestyle yake ya tofauti kabisa. Ndio maana hata nikiona kwamba tunasema kwamba kutakuwa na semina ya ndoa, binafsi wanaona kwamba siamini sana kwa jambo hili. Kwa nini? Kila ndoa ina lifestyle yake. Kwa kifupi ni kwamba mwanamke akikushinda kipato au akikuzidi kipato, amini kwamba sauti yako itakuwa ndogo sana. Usemi wako utakuwa ni ndogo sana. Control yako itakuwa ni ndogo sana. Ukilinganisha na wakati ule ambao ungekuwa kipato chako kiko juu zaidi. Kwa nini? Kimfumo ni kwamba mwanaume ndiye ameumbwa kwa ajili ya kutawala, wala si kutawaliwa. Yaani wajibu wa mwanaume ni pamoja na kuleta mahitaji yote ya kifamilia. Wajibu mwanamke wa kuleta mahitaji ya familia ni asilimia 30 mpaka 20. Lakini asilimia 70 zote ni kwa baba. Sasa mambo ya kiwa vice versa, nataka nikwambie hakuna rangi ambayo utaacha kuiona. Mwanamke au mchumba ambaye ni wa kike aliyekuzidi kipato chake, wakati wa mapenzi yenu ya awali ya mwanzo, unaweza kuona kwamba unaishi paradise au paradiso. Lakini kuna usemi ambao unasema kwamba yajayo yanafurahisha. Mwanaume ameumbwa kwa ajili ya kutawala. Sasa linapokuja swala kutawaliwa, hapo ndipo ambapo ugomvi unapoanzia. Hapo ndipo shida inapoanzia. Kwenye maisha yako yote jitahidi kwamba kipato chako wewe mwanaume kiwe ni kikubwa kuliko cha mwanamke. Kipato chako kikiwa ni kikubwa zaidi ya mwanamke, ndoa yako nimesema utajihisi kama tayari uko mbinguni au unaishi paradiso. Na mambo yakiwa vesivesa, nakwambia kweli, waulize watakwambia, hakuna kitu ambacho kitakufanya ufe mapema sana kama stresi za ndoa ambazo tokana na dharau ya mwanamke. Of course, wapo wanawake ambao wanaheshimu mume zao hata kama vipato vyao ni vikubwa. Wapo kabisa. Lakini katika 100% wanaoheshimu mume zao ni 20%. Lakini 80% wengi huwezi kumwambia kitu. Mwanaume ukiwa hauna pesa, mwanamke hata kuelewa. Ila mwanamke akiwa hana pesa, mwanaume anamuelewa. Unajua ni kwa nini? Ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba kama ungependa kuoa, ni vizuri utafute yule ambaye kipato chake ni kidogo kwako. Kuna familia ambazo zina kelele nyingi sana, zina ugomvi mwingi sana. Lakini ukitafuta chanzo cha ugomvi ule, ni kwa sababu tu ya kipato cha mwanamke kimekuwa ni kikubwa. Kipato kikiwa kikubwa cha mwanamke, nataka nikwambie kweli, kuna vitu ambavyo kwa familia havitakwenda sawa. Haya ni maneno machache sana, lakini ukiyafuatilia, ukiyatendea kazi mambo haya au maneno haya, utakuwa salama sana kwa maisha yako. Mimi sina mengi zaidi.